Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya donasi. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Pia like hii video na share na wenzako ili pia waweze kufaidika. Tunahitaji vikombe vitatu na robo unga, nusu kikombe sukari, mayai manne, nusu kikombe siagi iliyoyeyushwa, kijiko kimoja kikubwa baking powder, na kama mnavyoona natumia hiyo kijiko ya kupimia, na kijiko kimoja kidogo vanilla. Unga, sukari na siagi nimetumia vikombe vya kupimia ambavyo vinaitwa measuring cups. Kwenye bakuli weka mayai yako manne na nusu kikombe sukari. Piga na mashini mpaka ianze kufura, mpaka ifure iwe mara tatu yake. Kama hauna mashini unaweza kutumia mchapo. Kama mnavyoona mayai yangu yamefura sasa na yamekuwa mara tatu yake kama mnavyoona. Sasa naongeza siagi iliyoyeyushwa ambayo ni nusu kikombe, na ninapiga tena. Changanya mpaka ichanganyike vizuri kama dakika 2. Chukua bakuli yako ambayo umeweka unga, halafu ongeza baking powder na vanilla na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, weka mchanganyiko wako wa unga kwenye mchanganyiko wako wa mayai. Mwanzo ninaweka nusu tu, alafu ninachanganya vizuri. Ikishachanganyika vizuri, ninaweka nusu iliyobakia na ninachanganya tena vizuri. Kama mnavyoona inaanza kuwa nzito na siwezi kuchanganya tena na spatula, so nitaanza kukanda na mkono wangu. Unga wetu unanatanata kama mnavyoona. Nitaweka mafuta kidogo kwenye mkono wangu. Nitaweka mafuta kidogo kwenye mkono wangu kama kijiko kimoja kikubwa ama vijiko viwili vikubwa. Alafu nitachanganya vizuri. So sasa kama mnavyoona haunati tena. Nitaiweka kwenye bakuli, nitaifunika na niwache dakika 10. So sasa baada ya dakika 10 tunaanza kusukuma unga wetu wa donasi.
sukuma unga wako, lakini usiusukume sana ukawa kama chapati. Isiwe nyembamba sana na isiwe nene sana. Baada ya kusukuma, ninaanza kukatakata duara kama mnavyoona. Waweza kutumia pia glass kama hauna hiyo kidude ya kukatia. Alafu sasa ninatumia hiyo nozzle ya kudecorate keki kukata katikati niwe na shape za donasi. Waweza pia kutumia kifiniko cha chupa kama mnavyoona. So sasa nimemaliza. Ninatoa hizo za katikati na tutaanza kuchoma. Sasa ninaanza kuchoma donasi, na mafuta ya kuchomea donasi yanatakikana yawe ya moto, lakini si moto sana, kwa sababu yakiwa moto sana hazitopikika kwa ndani. Na moto uwe mdogo ili zisichomeke. So kama mnavyoona, mimi ninatoa donasi zangu zimeshapikika, na hiyo ndio kala ambayo mimi ninapenda. So nitaendelea kuchoma mpaka nimalize. Alafu nimewacha donasi mpaka zikawa baridi, kisha sasa ninazifunika na sukari iliyosagwa. Nitaendelea kufunika donasi zangu zote na nitaonyesha nikimaliza. Kama mnavyoona, nimemaliza kufunika donasi zangu na sukari na ninakata moja. Ziko soft sana na ni tamu sana. I hope mmependa recipe yangu ya leo. Kama mmependa, please subscribe channel yangu na ubofya kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Bye.